Wakamau. Wakamau. We wakamau. Wakama. Wakamau. Ah, suamuke wewe ni nini? Ah, ni nini unaniharibia usingizi? Na kuharibia usingizi na mimi nimeshindwa kupata usingizi. Eh? Amka tujenge pamoja hii usingizi. Nimeshindwa kupata yangu. Mbona ulali? Shida ni nini? Unafikiria nini? Nimeshindwa kulala haki. Mbona? Niko na stress. Stress za nini baba kama una ni usiku? Niko na stress, unajua? Najaribu kufikiria kitu tunaweza fanya tupate watoto weupe. Juu watoto wetu wote ni weusi. Hakuna kitu tunaweza fanya. Watoto wetu wameinherit skin color yetu kama wazazi wao. Sisi ni weusi. So lazima watoto wetu watakuwa weusi. Hata kama si ni weusi sikatai, lakini kuna kitu tunaweza fanya. Tupate watoto weupe, ma brown skin at least. Eh? Kitu kama gani sasa? Wanasemanga nothing is impossible. Nothing is impossible. Okay, sawa. Kitu kama gani sasa? Mama Kamau. Umesema tu watoto wetu ni wosi juu waliniherit skin color yetu. Na sasa, ah, mama Kamau nimepata idea. Sasa tufanya aje. Juu unataka tupate katoto kingine. What I want us to do ni, kuna makeup unajipakanga unakuwa brown skin. Watu wanasema ni brown kumbe ni mweusi. Sasa hiyo makeup, nataka uende ukajipake, ukue brown. Alafu pia mimi nipatie hiyo makeup nijipake, nikuwe brown. Alafu, tushiriki katika tendo. Tukishiriki katika tendo, I'm very sure after 9 months hivi ukienda kujifungua mtoto hospitali. Jumi lazima ni gonge ndipo. Utajifungua katoto keupe. Tumeshiriki katika tendo tukiwa weupe. Unaona aje? Kama haiwezekani. Haiwezekani kiaje? Haiwezekani kwa sababu tukishiriki katika tendo kama tumejipaka makeup hatuwezi pata watoto brown skin. Mbona, mbona sasa? Eh? Si I guess mtoto ananiherit ile ile kala yenye wazazi wako nayo wakishiriki katika tendo. Na sisi tutakuwa na kala ya brown skin. Tunaweza angukia wewe tujaribu. Hapana, huwa iwaki hivyo. Jeans zetu za kimwili ndio zi determine skin color ya mtoto. Jeans. Eh. Yeah. Wataka kuniambia jeans zetu ni nyeusi? Eh. Yeah. Basi usifanyaje mama Kamau? Siende ukavaa jeans ya brown na pia mimi nivaa jeans ya brown, alafu tushiriki katika tendo tukiwa na jeans za brown. I'm very sure tukifanya hivyo hapo napo lazima tupate ka brown skin. Lazima tupate kaela, rangi ya dhao. Baba Kamau, wewe kwani ulisomea wapi? Mimi siongelee hizi jeans za kuvaa. Mimi naongelea jeans zile zinakuwa ndani ya mwili ya mtu zenye juu for mtoto. Mama Kamau. Unataka kuniambia niko na jeans ndani ya mwili yangu? Eh. Hai, walai? Eh. Naweza zitolea hapi nivae moja. Jua le jeans zangu zimezeeka, zimekunwa na panya karibu zote. Mimi acha tu nilale. Jua mtu akikwest play, akishinda hapa kikuelezea ni quest 2 time. Na kazi ni kuniharibu usiku. Mama Kamau. Mama Kamau, niambie siri. Niambie siri ya kutoa jeans. Mama Kamau. Ah, sasa Mama Kamau naye anakaanga aje pia kusema ukweli. Mbona hata kunielezea hapa inaweza tolezo jeans zangu nianze kuuza? Lakini nimeshtuka. Yaani niko na jeans ndani ya mwili. He! Na hizo jeans ni za ajabu. Yaani hizo jeans ndizo zinatumika kufomu mtoto. Hizo materials za jeans zenye niko nazo ndani ya mwili yangu ndio zinatumika kufomu mtoto. Now I get it. Ndio maana tunaambia yango si kama wanaume, tutafute wife material. Eh. Jupia wako na material ndani. So material yao plus material yetu si kama wanaume. Tunafomu watoto. Na hiyo ni form. Wakamau. Wakamau. Ona usilale. Ona mama Kamau. Fanya aje, acha kwanza kuboeka. Mama Kamau, pika kuboeka. Nime change mind. Eh? Yeah? Watu tushiriki katika tendo, hata kama katatoka keusi, hakuna shida. Kakitoka ka black, hakuna shida mama Kamau. Unajua? Nimekumbuka msemo usemao, black lives matters. Black is good. Tukapata katatoka black, pia kanaweza enda kaact movie ya Black Panther, tuomoke. By the way, si ndio? Si changamke basi. Tushiriki. Mama Kamau. Yo. Naanza wapi? Wewe kwa nini unaanzanga wapi? Ai mama Kamau. Yeah. Unajua nilikuwa nimeenda safari. Yeah. Nimesahau. Ah we. Nianze wapi? Wewe kwa nini ujima unaanzanga? Ah we na una. Fanya aje? Yeah. Wacha niangalie YouTube tutorials. Sawa. At first. Ai hizi ni za kupika nyama.